Mimi nimeangalia watu hapa wanasema hasla. Lakini saile conveniently wakiona barabara imejengwa na serikali Jubilee wanasema tumeleta barabara. Ama muone hiyo. Wakati mambo yanaenda mbaya anasema oh Uhuru anakopa pesa. You will not separate William Ruto from Uhuru Kenyatta. Hiyo ndio fact. Haiwezi. Uhuru Kenyatta amekuwa president from 2013. Sivyo? Nani naibu wake? Sasa miaka 9 hiyo yote ilikuwa hakuna kitu ya kusema mpaka imefika 2021. Let me tell you, hawa wanaosema sasa wamekuwa serikalini miaka 9 na wanajaribu kunyorosha mkono kwa Raila Odinga. Raila is not in government. We decided to support the government of the day so the country can enjoy peace and tranquility. We can never and we shall never allow for anybody to judge us kwa sababu tulisema tuwe wakarimu. Na uturushia sisi lawama ambayo ni yako. Uweze rushia sisi lawama. Sisi hatujakuwa serikali. We as ODM party, we have never been in government with Jubilee. We made a decision to support the president so that the country can enjoy peace and tranquility. Njia yetu ya siku za usoni kuongoza taifa hili itapita mikononi mwa Raila Amolo Odinga. Na munisikize kwa makini. Tunataka Raila ende mbele. Asafishe njia. Aunganishe wa Kenya. Ndio tukimaliza hapo, yeye akienda nyumbani sisi wengine tuko nyuma yake tunaingia hiyo ikulu hiyo. Tumekubaliana na watu wa Isiolo. Tunaunga mkono wa azimio la kuunganisha Kenya. Na tumesema kwamba mwaka huu unaokuja 2022 tupeleke Raila Amolo Odinga. Alafu wengine sisi tufuate nyuma, tumekubaliana namna hiyo.